yote. Haya basi ni Kanjo na mama Mboga na vijana wa boda boda. Tazama hapa. Moja, mbili, tatu. Main position. Moja, mbili, tatu. Pick up the lob. Namna hii, namna hii. Moja, mbili, tatu. Pull. No, yo. Kanjo, wewe, Kanjo. Jaza, jaza, jaza. Ah! Nui wewe mama Mboga. Changamuka bwana. Wewe! Wewe Kanjo, Kanjo, Kanjo. Chunga, chunga wewe. Mboga pesa nguvu boda boda. Nui sasa nguvu ya boda boda. Solola hapa eh! Imeenda na mama Mboga. Wapi makofi ya mama Mboga? Asante wazazi wetu.